Iran yasafirisha mapipa milioni 50 ya mafuta baada ya kuondolewa vikwazo vya Marekani. Kufuatia kupunguzwa kwa vikwazo vilivyokuwa vinaikabili sekta mafuta, Iran imesafirisha takriban mapipa milioni 50 ya mafuta kwenye kipindi cha wiki mbili zilizopita, na inakadiriwa kuwa imepata mapato yanayozidi dola bilioni 3.5 za Kimarekani. Kwa mujibu wa ripoti ya Tanker Trackers, Iran imeongeza mauzo yake ya mafuta tangu takriban wiki mbili zilizopita baada ya kuondolewa mzingiro uliowekwa na Marekani. Kwenye kipindi hicho imeuza takriban mapipa milioni 50 ya mafuta ghafi katika masoko ya kimataifa. Ripoti hiyo imeeleza kuwa wastani wa mauzo ya mafuta ya Iran katika mwezi Juni 2026 ulifikia takriban mapipa milioni 1.66 kwa siku. Hali hii inakuja wakati ambapo mauzo ya mafuta ya nchi nyingi za eneo hilo bado hayajarejea katika kiwango kilichokuwa hapo kabla ya mivutano hivi karibuni kati ya Marekani na utawala wa Kizayuni dhidi ya Iran. Wataalamu wa soko la nishati wanakadiria kuwa mauzo ya mapipa milioni 50 ya mafuta kwenye kipindi cha wiki mbili zilizopita, kwa kuzingatia bei za hivi karibuni za mafuta kwenye soko la kimataifa, yameingizia Iran mapato ya takriban dola bilioni 3.5 za Marekani. Hivyo wastani wa mapato kila siku ya Iran kutokana na mauzo ya mafuta kwenye kipindi hicho inakadiriwa kuzidi dola bilioni 233. Vilevile, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran amesema kuwa Teherani itafuatilia dakika kwa dakika iwapo Marekani itazingatia makubaliano ya maelewano ya kumaliza vita, na akaonya kwamba Jamhuri ya Kiislamu haitatekeleza wajibu wake chini ya makubaliano hayo ikiwa ni upande mmoja pekee unayoyatekeleza. Akizungumza na waandishi wa habari Jumanne, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, Esmail Baghaei, amesema kanuni ya utekelezaji wa wajibu wa kubadilishana na utekelezaji wa wajibu katika mazungumzo ina maana kwamba tutatekeleza wajibu wetu kwa muda ambao tu upande wa pili pia utakuwa unatekeleza wajibu wake. Amesisitiza kuwa hakuna wajibu wowote unapaswa kutekelezwa na upande mmoja pekee. Baghaei amesema hayo wakati Marekani na Iran bado zinatofautiana kuhusu utekelezaji wa waraka wa makubaliano wenye vipengele 14 uliotiwa saini katikati ya mwezi Juni. Makubaliano hayo yalilenga kukomesha vita vya mashambulizi vya Marekani na utawala wa Kizayuni dhidi ya Iran, pamoja na kuondoa mzingiro wa baharini uliowekwa dhidi ya Iran na kuachiliwa kwa mali za Iran zilizokuwa zimezuiwa nje ya nchi. Vilevile, Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Masoud Pezeshkian ametangaza kuwa kiasi cha dola bilioni 6 mali ya nchi hiyo zinazuiliwa Qatar kufuatia mashinikizo ya Marekani, na anasema zitaachiliwa. Amesema hatua hiyo inafuatia kutiliwa saini hati ya maelewano ya Islamabad kati ya Iran na Marekani kwa upatanishi wa Pakistan. Akizungumza Jumatatu wakati wa mikutano yake na marejea mwandamizi wa Kiislamu Ayatollah Shober Zanjani mjini Kums, Rais Pezeshkian amesema kwa mujibu wa mipango iliyoandaliwa, dola bilioni 6 kati ya jumla dola bilioni 12 za Iran zilizoko Qatar zitaachiliwa na kukabidhiwa kwa Teheran. Ameongeza kuwa juhudi na ufuatiliaji wa karibu zinaendelea ili kuhakikisha urejeshaji wa fedha hizo. Pezeshkian ameutaja mkataba huo kati ya Iran na Marekani kama ushindi mkubwa na adhimu kwa taifa la Iran, akisisitiza kuwa vikwazo dhidi ya mafuta na sekta ya petrokemikali vimeondolewa kwa mujibu wa makubaliano hayo. Rais Pezeshkian amefafanua kuwa mwishoni Marekani imelazimika kulazimisha utawala wa Kizayuni wa Israeli na kufanya ukubali mwongozo wa maelewano, ingawa utawala huo pamoja na baadhi ya makundi ya uungaji mkono utawala wa kifalme uliotimuliwa Iran wangali wanapinga vikali utekelezwaji wake. Vilevile, jeshi la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran limesema kuwa sherehe za kitaifa za kuaga na mazishi ya kiongozi shahidi wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Said Ali Khamenei zitatumika kama jukwaa la harakati za kimataifa za kulaani ugaidi na maandamano hai dhidi ya jinai zinazofanywa na muhimili wa Marekani na Uzayuni. Brigedia Jenerali Mohamed Akraminia, msemaji wa jeshi hilo, ametoa kauli hiyo siku ya Jumanne huku akifafanua maandalizi ya jeshi kwa ajili ya hafla hiyo ya kitaifa. Sherehe za kuaga shahidi Imam Khamenei kwa umma zitafanyika tarehe 4 na 5 Julai katika ukumbi wa swala wa Imam Khomeini, ikifuatiwa na misafara mazishi jijini Tehran na Qom tarehe 6 na 7 Julai. Mwili wa kiongozi huyo shahidi utazikwa tarehe 9 Julai katika haramu ya Imam Ridha mjini Mashhad. Akraminia ameeleza kuwa mazishi hayo yana uzito unaovuka mipaka ya tukio la kitaifa, akiongeza kuwa wananchi wa Iran kama watu wenye shukrani na utiifu kwa uongozi wa taifa, wakishirikiana na wafuasi wa kiongozi huyo shahidi kutoka mataifa mengine, wataandika shairi kubwa la kihistoria katika hafla hiyo. Amesema jeshi kwa kuendeleza utekelezaji wa wajibu wake litashiriki kwenye uwepo huu wa kishujaa wa taifa wakati wa hafla ya kuaga, akibainisha kuwa kikosi hicho kimekamilisha maandalizi makubwa
ya kusaidia kufanikisha sherehe hizo. Kwa mujibu wa msemaji huyo, jeshi limejiandaa kuchangia kwenye kulinda usalama wa taifa, kutoa huduma kwa umma na kutekeleza majukumu ya kisherehe yanayohusiana na mapokezi ya wageni wa kimataifa watakaohudhuria hafla hiyo. Vilevile, rais wa Iran Masoud Pezeshkian amesisitiza kuwa makubaliano yoyote kati ya Iran na Marekani lazima yajikite kwenye heshima ya pande zote na ahadi za pamoja, na si kwa kutumia vitisho au shinikizo la upande mmoja. Katika chapisho lake kwenye mtandao wa X usiku wa Jumatatu, Rais Pezeshkian ameandika, mapatano ni njia ya pande mbili. Ikiwa upande wa Marekani utazingatia makubaliano, sisi pia tutatekeleza ahadi zetu. Aliongeza kuwa msimamo wetu dhidi ya vitisho vya kijeshi visivyo na msingi na shutuma zisizo na mashiko ni kutegemea busara na utu katika kufanya maamuzi, huku tukijitayarisha kutetea maslahi yetu kwa ujasiri na bila hofu wakati ukifika wa kuchukua hatua. Vilevile, mkuu wa timu ya Iran ya mazungumzo na spika wa bunge la Iran Mohammad Bagher Kalbaf amesema kuwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran haitaingia katika mazungumzo yoyote mapya na Marekani mpaka masharti yote yaliyomo kwenye hati ya makubaliano ya maelewano iliyopo itakapotekelezwa kikamilifu. Kalbaf amesisitiza kwenye mahojiano na televisheni ya taifa ya Iran kwamba Teherani inashikilia kwa dhati mamlaka yake ya kitaifa na haki zake katika mlango bahari wa Hormuz, akibainisha kuwa kipindi cha kupita bila malipo ni siku 60 pekee. Ameeleza kuwa mikutano inayoendelea hivi sasa inalenga kufuatilia utekelezaji wa ahadi zilizomo katika hati ya makubaliano ya maelewano iliyosainiwa kati ya Iran na Marekani. Spika bunge la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amesisitiza pia kwamba mazungumzo yoyote mapya haiwezi kuanza kabla ya utekelezaji kamili wa makubaliano yaliyokwisha kufikiwa, akifafanua kuwa mikutano ya sasa haimaanishi kufunguliwa kwa duru mpya ya mazungumzo. Kuhusu mlango bahari wa Hormuz, Kalibaf amesema kuwa Iran ina mamlaka pamoja juu ya mlango huo sambamba na Oman, akisisitiza kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Iran haitawahi kuachia haki zake katika eneo hilo. Vilevile, rais wa Iran na waziri mkuu wa India wamesisitiza adhma thabiti ya nchi zao kukuza na kuimarisha ushirikiano wa pande mbili. Hapo ni Masoud Pezeshkian, rais wa Iran, pamoja na waziri mkuu wa India Narendra Modi. Pezeshkian ametoa kauli hiyo wakati wa mazungumzo ya simu yaliyofanyika na waziri mkuu wa India Narendra Modi, ambapo ameeleza kuridhishwa kwake na maandalizi pamoja na uendeshaji wenye mafanikio wa mkutano wa mawaziri wa mafuta na nishati wa nchi wanachama wa kundi la BRICS ulioandaliwa na India. Pezeshkian alieleza matumaini yake kupanuliwa zaidi kwa ushirikiano na mahusiano kati ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na India kupitia mifumo ya ushirikiano wa pande nyingi, hususan kwenye mfumo wa kundi la BRICS, akisisitiza dhamira ya Iran ya kuendeleza na kuimarisha zaidi uhusiano wake na India. Anasema mahusiano ya pande mbili yenye msingi wa historia ndefu na urithi wa muda mrefu yamejengwa juu ya misingi ya kuheshimiana. Aidha, yana uwezo mkubwa wa kuinua kiwango cha ushirikiano kati ya nchi zetu kwenye nyanja za kisiasa, kiuchumi, biashara, masuala ya kimataifa na usafirishaji wa bidhaa na mizigo. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kaimu waziri wa ulinzi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amesema kuwa hakuna shaka yoyote kwamba Teherani itajibu kwa nguvu zote ukiukwaji wowote ule wa usitishaji vita. Brigedia Jenerali Said Majid Ibni Al-Reza, kaimu waziri wa ulinzi wa Iran, amesema hayo kwenye mazungumzo ya simu na Sheikh Said bin Abdulrahman bin Hassan Al Thani, naibu waziri mkuu na waziri wa nchi anayeshughulikia masuala ya ulinzi wa Qatar, ambapo alishukuru serikali ya Qatar kwa nafasi yake katika mazungumzo yaliyofanikisha usitishaji wa mapigano wa sasa. Aidha, amesema kwa masikitiko makubwa upande wa pili tayari umevunja ahadi zake mara kadhaa hata kwenye kipindi hiki kifupi tangu usitishaji huo wa mapigano uanze. Amesema vidole vyetu vipo kwenye kitufe cha kufyatua risasi, na bila shaka yoyote endapo kutakuwa na ukiukwaji wote wa masharti ya usitishaji wa mapigano tutachukua hatua na kutoa jibu linalofaa na la lazima. Kaimu waziri wa ulinzi wa Iran ameongeza kuwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, sambamba na kuunga mkono kurejea amani na utulivu kwenye eneo hilo, haina imani na Marekani pamoja na utawala wa Kizayuni kutokana na kuvunja ahadi na kuhujumu makubaliano. Endapo kutatokea ukiukwaji wote wa usitishaji wa mapigano, Iran itatoa jibu linalofaa na kuchukua hatua zinazohitajika kulingana na hali husika.